Nje ya ofisi za Media Max katika barabara Kijabe hapa jijini Nairobi, mti huu unaonekana kama ni wenye urembo kutoka mbali au aina fulani ya mti. Lakini hivyo sivyo. Iwapo umekuwa makini unaposafiri katika sehemu mbalimbali za nchi, labda umeona miti, nyua na mimea iliyogubikwa na mmea huo usokuwa na mizizi wala rangi ya kijani. Mmea unajulikana kwa kimombo kama doda, umesambaa katika sehemu mbalimbali za nchi, huku kaunti 12 zikiathirika. Doda is, for those who are not familiar, is what you would call spaghetti, usually yellow to pale purple. It is in various species. As an institution, we have undertaken research on how to manage or control doda. However, it is difficult to control because it's easily moved by birds, but birds like to eat the seeds, and therefore you find it not just in forestry but also on agricultural land. Katika jiji la Nairobi, miti kadhaa imevamiwa na mmea huo unaotishia miti iliyobaki baada ya miti mingi kukatwa ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa barabara na majumba. Nyua nyingi za kijani pamoja na miti hukauka baada ya kusakamwa na kwekwe hiyo, kisha kukauka baada ya muda. It's not easy to grow a fence or even maintain a fence. You find a very beautiful fence, it's already infested. So it is a very big problem, it's a loss of beauty, it's a loss of in terms of even money, it's a loss of a lot of things. Because once it invests your fence, even your grass and also the plant trees you have, the fruit trees you have at home, they also get infected. Mti huu katika barabara ya Harithuku umesalia hivi baada ya kuvamiwa na doda. If you move around the town center of Nairobi, you will see it all over. Trees that have taken forever to grow, trees that are very beautiful, right now are dying. They're going to be falling down soon, which is already one. We have lost a tree. Two, it's a danger because it can fall down any minute. Yeah, so it won't make sense. Let's first have carefree work on what we can do with the doda plant, then we go towards the other side. Tunafululiza hadi katika kaunti ya Kiambu. Kando kando ya barabara utaona nyua zilizosheheni doda ambayo inasambaa kwa kasi, huku ikizingatiwa kuwa kaunti ya Kiambu ilikuwa moja ya kaunti zinazozalisha vyakula kwa wingi. Mimea katika mashamba madogo madogo yaliyosalia baada ya wenyeji kuuza mashamba kwa ujenzi wa nyumba ipo katika hatari ya kukaushwa na mmea huo usio na mizizi. Hii kijiji tumekuwa na shida sana kwa vile kuna mmea imekuja inamea juu ya miti, inatambaa huko kila mahali na hakuna kitu ya kuzuia. The more inaendelea kukua, mvua ikinyesha inaendelea tu kuendelea na mbele. Kwa hivyo sasa tunauliza, tunaisaidikaje kama sisi wenye kijiji ama sisi kama sisi wakulima? Na ilikuja hapa kitambo, lakini sasa ndio ishike kabisa. Ilianzia 2019. Kuanzia 2019 imeharibu chakula ya watu kwa mashamba, kwa fence, kwa dharaa, kile kwa madisi kijishikilia juu ya miti. Hata hapa nyuma ukiteremka hapa utaona kwa avocado pale juu imefunika karibu yote hapa chini. Kwa next bahari tuko imefunika kiovacado karibu yote. Kwa hivyo hiyo mmea na tumetafuta dawa yake tumekosa. Wenyeji wana wasiwasi wa kapu la chakula. Kama sasa vile mnaona ile avocado imejaa, imeenda huko juu yote. Na sasa ile itabidi ikiendelea hivyo, hiyo ni eva, hiyo avocado itangolewa. Na mwenye hiyo avocado hakuwa na hiyo tamaa ati mti yake ing'olewe kwa sababu matunda anakula, saa nyingine anauza. Unaona sasa italeta shida hata kwa kijiji yetu. Baadhi ya wenyeji wa hapa ambao awali walizingira maboma yao kwa kutumia nyua za kijani wamelazimika kutafuta mbinu mbadala kufuatia uvamizi wa mmea huo. Ndio tuitoe, tunang'oa fence yote. Ndio itoke kwako, unang'oa fence yote ama unaandika watu wanashinda hapo wakitoa nini moja moja. Mwenye tumepakana naye hapa yake ilifunikwa na hiyo kitu, akang'oa yote akaweka ya mawe. Kuna wengine na hapa chini kama boma kama tatu nimeona hivyo wameng'oa hiyo vitu, sababu mjio kama majani kamejaa kila mahali,
inasubua baka anangoa anaweka mawe. Lakini hata ukiweka mawe, kama uko na dhara bado kwa dhara itakuja na itajishikilia. Kituo cha utafiti wa misitu cha KEFRI katika ripoti yake ya mwaka 2020 kilisema kuwa kwekwe hiyo inasambaa kwa kasi mno, na tayari kaunti 12 katika mashariki, magharibi na bonde la ufa zimeathirika sana na kwekwe hiyo, ambayo sio tisho kwa miti na mimea bali pia bayanuai na kapu la chakula. We had a research of almost 2 years at Michuki Park to explore the possibilities of controlling it with the chemicals. But however, you know the dangerous effects of the chemicals. Kuna hofu kuwa mbali na kwekwe hiyo kuathiri miti na mimea mingine. Huenda juhudi za Kenya za kuongeza kiwango cha miti zikahujumiwa na mmea huo usio na mizizi wala rangi ya kijani. Hata hivyo, KEFRI imetoa mwelekeo wa jinsi ya kudhibiti doda. So we first of all recommend manual destruction. Whenever you find it, please destroy doda wherever you find it. Mmea wa doda hukua kwa mshikamano na kujishikanisha na miti au mimea, kisha kufunika mti mzima, hali ambao hupelekea mti kukauka. Mmea huo huzaa mbegu nyingi ambazo 5% humea, huku zingine zikisalia mchangani kwa muda wa hata zaidi ya miaka 20. Kwa sasa juhudi zinapaswa kuelekezwa katika kupata suluhisho la kudhibiti kuenea kwa mmea huo. Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Kiambu.